akiaria mathiko ni marite ya Reverend Joseph Kenya mujumbe wa chuke gamba ngombe Patrick Munene ni olotete mandagitari ma sibitari nene ya chuka referral hospital kurea kugamate kuruta wira wao, lakini madaktari wetu pale kidogo wanakuwa wazembe. Antu ni magukwira bare iteni sana anu ntu gavana ni mbiti niwiti kuringa antu kiboko kongira utu kajenu muntote kwekwe kuruta wira pio box muntu antu magukwira madiru watukikiraga. Akiaria wage karoni keu gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki augete mena mutaratara wa kuhakikisha utena mushukumano munene sibitareni eno sibitare ya Chuka. In 2017 maximum number ya wagonjwa ambayo ilikuwa imeona in one month ilikuwa 3000 patients. Saa hii hospitali ya Chuka inaona 9500 per month, mara tatu na nusu ya ile ilikuwa inaona 2017. Ndio sababu saa nyingine unapata kupata msongamano kubwa pale, saa nyingine unapata watu madaktari wa mkuu overwhelmed, na wengine wapo wakapata nafasi ya kujificha ficha katika confusion wakaenda kufanya biashara zao. Ninataka kumhakikishia kwamba tukiwa hapa kwa sababu Mungu amtubariki na hospitali ambayo inakuja watu wengi, na mimi ndio nimekalia kiti saa hii. Wakati tutafungua ile outpatient kubwa, unaona tunajenga hiyo, mistari yote inaenda kupungua pale kwa outpatient. Akiadiri ya mtu mege madagitari haugete mangi ni makwani kwani kenda makole makigana kutunga tiraru waru tari wengine pamoja na nurses na wengine tunaita pharmacist, ili tuongezee madaktari na nurses katika hiyo hospitali na hospitali zingine katika Tharaka Nithi pale kuna msongamano. Na pia this week lazima niwaite hao madaktari nisome ile inaitwa Riot Act, kwa sababu lazima niulize maswali kama kweli vile wananchi wanasema ni ukweli, then kuna watu wamelala katika kazi yao. Come there next week, hakuna mtu atakuwa analala kwa bench, kwa sababu tutakuwa tumesafisha wale wako na madaktari mpya inanala one month watakuwa wamelala pale, kila kitu ikiwe safi. Kiripoti na Mwendani TV, kaunti ya Tharaka Nithi, Mbita Monica Nyaga.